Habari, karibu katika channel ya Tech by Nack. Inakuleta mafunzo ya website kwa Kiswahili na Kiingereza. Katika tutorial series hii tunaenda kutengeneza website ambayo itakuwa ina pati kuu mbili. Pati ya kwanza itakuwa ni ya user wa kawaida ambayo itakuwa ni hii hapa. Kama mnavyoona, itakuwa na upande wa header na ina menu zake kama hizi. Pili itakuwa ina sehemu kama main latest, kwa sababu itakuwa ni fashion, kutoka na sehemu ya main latest ambapo tuta display hizi direct kutoka kwenye database. Pia itakuwa ina woman latest ambapo pia tuta display from our database. Pia itakuwa na kids latest ambapo tuta display pia from a database, na itakuwa ina parts ya products ambayo pia tuta display kutoka kwenye database, na pia itakuwa ina part ya new arrivals ambayo pia tutakuwa na display kutoka kwenye database. Pia section inayofuata itakuwa ni subscription section ambapo user ataweza kutuma information direct kwa admin kwa kuandika jina lake hapa na email yake. Pia admin atapokea notification kwenye dashboard yake. Na section ya mwisho kabisa itakuwa ni footer section, na part ya pili itakuwa ni ya upande wa admin ambapo itakuwa na part kama ya header na itakuwa na sidebar kama kawaida, then tutazimanage content zetu hapa, ambapo admin atakuwa na uwezo wa ku create post, atakuwa na uwezo wa ku delete post, atakuwa na uwezo wa ku approve post pamoja na operation zingine. Inayofuata, hakikisha umeinstall XAMPP, Composer na Node.js.